Nilikuwa nikifanya manunuzi ya bidhaa zangu kupitia wadau tofauti tofauti, na ilikuwa hauna uhakika kuweza kuzipata zile bidhaa kwa wakati ule ama wakati mwingine. Mwanzo ulikuwa ufiki kwa wakati kama hivyo, kwa sababu unaenda kumtafuta mtu kwa siku anakuambia leo nipo Mbagala, siko katika route ya Mwananyamala, unakuta bidhaa ile pale kwa siku ile unaikosa. Nilikuwa napitia changamoto mbalimbali. Mfano, unaweza ukatoa order kupitia kwa wakala, lakini ikachukua muda kufika ofisini kwa wakati. Uzuri wa application ya sarafu, unaweza kuona bidhaa zote katika application na ukafanya manunuzi. Naweza nikafanya order popote nikiwa nimesafiri au nikiwa nyumbani. Bidhaa zinafika kwa wakati na bila kutozwa ushuru wowote. Hii ni faida tosha kwetu. Sihitaji kulipa pesa taslim pale ninapoletewa mzigo, bali nafanya malipo kupitia simu. Na shauri sana wafanyabiashara wenzangu waweze kutumia application hii ya sarafu. Ni rahisi, salama na ni nafuu zaidi kwa kila mfanyabiashara yote anayemiliki duka lake.